naibu katibu wa timu ya uinjili na misheni yetu ya pale Petro. Amina, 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 amina. Pia kuna deshi ambao tunaendelea kuvuka ng'ambo. Amina. Tumefungua tawi kule Zambia. Kwa hiyo pale utakajua kajina ka hapo, utakajua mwenyewe. Pia nimefika kule Mbeya katika kijiji kile cha Iyula. Tayari pale tumehubiri na tumeshafungua kazi pale. Kazi inaendelea vizuri. Amina. Na namshukuru Mungu, yule mtumishi ambaye yupo pale majuzi amenipa taarifa, maana mwezi wa 10 nilikuwepo pale. Ameniambia tayari uwanja tumepata. Amina. Haleluya. Hebu mshike jirani yako mkono. Eti hapo mtani. Kwani kuna korona hapa? Korona ipo. Hebu mwambie hivi, uwepo hapa, na umwambie uwe na amani. Amina. Hebu tufungue Biblia. Yesu wetu ni mkuu. Amina. Yeye ndiye aliyetuokoa, na tuko hapa kwa sababu tumeokoka na tunampenda Yesu. Amina. Na mimi nimefurahi kuwaona wazee wangu hapa na kuwaona wamama wazuri pale pamoja na wababa. Amina. Amina. Na vijana wetu. Si bana, na vijana wetu wapo. Amina. Haleluya. Maana mwingine akijaga kikao hapendagi hata kumwambia Bwana Yesu asifiwe. Yana nataka akija akikaa, yeye anakaa kiustaarabu. Yana anakuwa amekaa, hataki kumbuguzi. Alo. Tukiwepo hapa kila mmoja anawajibika katika sehemu yake. Amina. Lazima ujue kwamba uko hapa kwa sababu gani. Haupo hapa kwa ajili ya kuja kuonaona, hapana. Tuko kila mmoja yuko mahali hapa kwa ajili ya kuwajibika katika nafasi yake. Haleluya. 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 Unajua ninapoyasema hayo hayanihusu. Hayanihusu. Wala hayamuhusu mchungaji wala askofu wetu. Hayo yanamuhusu aliye juu, ambaye ni Yesu Kristo aliyetukomboa. Amina. Hatuna sababu kabisa ya kukaa ni kama tu wanyonge. Jamani. Wewe ni kijana kabisa mzuri, mchapakazi. Yana mnayetakiwa kumwazimisha Yesu tena kwa kusambalala. Yani hapa plays wanaendelea na wewe uko kule unamwazimisha Yesu kwa nguvu. Tena kwa bidii yako, kwa kuwajibika wewe kama wewe. Tena peke yako bila kulazimishwa. Maana una uzima. Wapo ambao hawana uzima sasa hivi wamejama katika mahospitali. Wewe, alo. Si ninakwambia. Yani ukiugua ndipo unajua kwamba kumbe ndivyo nimechelewa. Yani ningefanya 1 2. Unakuwa umeshachelewa. Hebu fanya ukiwa hai, ukiwa mzima, umepewa nafasi. Amina. Amina. Haleluya. Watu wanakufa leo na kesho. Tunaona kabisa mtu alikuwa mzima, kesho hayupo. Alafu mlikuwa naye hapa. Haleluya. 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 Kila mmoja ana nafasi yake.
kwa nafasi yako ulio nayo unatakiwa kuchangamka. Amina. Amen. Wewe ambao umepewa kuimba, imba. Uliyepewa kuomba, omba. Wewe umepewa, na ni nani ambaye hakupewa? Kila aliyeokoka, kila aliyekombolewa. Maana Yesu, hivi unajua kwa nini alipenda kufundisha kwa mifano? Yesu alipenda sana kufundisha kwa mifano ili watu wote wapate kumwelewa. Ndio maana alifundisha kwa mifano ambayo ipo mbele yetu, inatuzunguka. Amina. Ili tuweze kumwelewa. Lakini kama utashindwa kuelewa hata ile mifano aliyoisema, sasa hapo naongeza, yani ni sijui ni yeye akifipa hiyo. Maana ndio ambao unajua wameimba, mimi hapa sijaimba, na mimi wani mwimbaji. Sasa kwa kuwa wapo akina mama, yani wana huduma zao, wamekaa kimya, wala hawajui wafanye nini. Sasa mimi ninacho cha kufanya. Amina. Kwa ajili ya waimbaji walioimba, nataka kwanza niajibike na mimi katika hilo. Sasa mimi sijawahi kupewa kigelegele, sina kigelegele, lakini nilimwambia Yesu, na mimi natakiwa namna hii, na mimi niwe na kitu cha kukushangilia. Yesu kwa sababu yeye ni tajiri, wala kusita kawa amenipa. Sasa hicho ndo natakiwa na mimi nikitoe kwa ajili ya waimbaji wazuri waliochapa kazi na hawa wa praise. Natakiwa na mimi nikitoe, maana wakina mama wako kimya. Alo, leka moja kwa moja mpaka mbinguni. Wewe niko ibadani, alafu kitu changu nikose kukitoa, nitakukubalia wapi? Lazima nikitoe, maana niko ndani ya ibada. Maana na hiki nilipewa kwa ajili ya kumwadhimisha Yesu Kristo. Kwa lazima nikitoe, sina sababu ya kunyamaza kimya. Nikikitoa ndipo na moyo wangu una deshi. Haleluya. Hebu fungua katika kile kitabu cha Waebrania. Pale hata kama ulisoma asubuhi, Bwana amenipa tena nisome hapo. Soma kitabu cha Waebrania ile sura ya 12. Hebu naomba wewe msomaji nisomee ule mstari wa 14. Somo ni amani tu. Amina. 12, waraka kwa Waebrania 12:14. Ndio. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana. Asipokuwa nao. Buka hapo mtumishi wa Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Haiwezekani. Hapo penyewe lazima tuliseme neno kama lilivyo. Yani lazima kabisa. Yani unajua anaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hiki kitu ni kitu kikubwa sana. Amina. Na amani huwezi ukaipata kwa ulele mama. Ndio maana pale amesema tafuteni kwa bidii. Ni kitu ambacho lazima uking'ang'anie na yani ukifanye kwa nguvu zako. Haleluya. Haleluya. Huo utakatifu ni kikubwa sana hicho kitu. Hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Amina. Amina.
Amina. Yaani ukiwa na amani na watu wote, kila utakaye kukutana utamuona ni mzuri, kila utakaye muona utaona nafaa, kila utakaye kukutana naye yaani utaona una sababu ya kumpa heshima, maana una amani. Lakini amani ikikosa, amani ikikosa ni hatari. Yaani mtaja kufanya chochote, yaani kumuona tu, yaani unachukia, maana moyo wako una wageni waliojaa. Bwana Yesu atusaidie. Hapo penye tunasemaga tusaidie, hawezi kusifiwa pa hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tafuta kwa bidii. Hapo haijalishi, maana mtu mwingine ni baba, ni mama, lakini hana amani na mtoto wake. Yaani akimuona mtoto wake ni kama ameona simba, kwa ajili ya ule uovu wake, kwa ajili ya ile dhambi yake. Hebu jitahidi kuwa na amani, yaani jitahidi, yaani kwa bidii, yaani yale ayatendayo yasikukoseshe. Maana usipojitahidi utaukosa ule ufalme. Neno la Mungu ni kweli bwana. Neno la Mungu ni la kweli. Na ndio maana tunatembea hivi, tunafanya hivi na hivi, ni kupitia neno. Amina. Maana anaposema kwamba ukiniamini, kama ndugu yetu aliyeokoka, tayari kwa neno la Bwana, tayari amezungushiwa ulinzi usio wa kawaida. Tayari amezungushwa. Sasa kwa neno hili analosema, ukiniamini nitakulinda, nitakuokoa, yaani hata maadui. Maana anasema hata katika bonde la uvuli wa mauti, anasema atakuokoa. Sasa haweza kakuokoa kama huna amani? Haweza kakutetea? Atakuteteaje? Wewe mwenyewe uko kinyume na yeye, akutetee namna gani? Ndipo unakuta kwamba mtu ni mtumishi aliyefanya kazi kwa bidii na kwa muda mrefu, lakini kwa kule kuikosa hiyo amani na watu kadhaa waliomchukiza. Angalia sana hapa. Unaweza ukakuta kwamba jambo likakutokea ukashindwa hata namna gani Yesu akutetee. Maana tunaishi ni kwa neema tu. Haleluya. Haleluya. Yesu wetu ni mkubwa sana. Yaani Yesu wetu ni mzuri. Hebu tulishike neno la Mungu. Yaani anaposema uwe na amani, yaani na watu wote, anajua kwamba kuna vikwazo vya kila aina. Yaani unakwazwa wakati mwingine katika nyumba yako, wakati mwingine ofisini kwako, wakati mwingine shambani kwako, wakati mwingine hata familia yako wanakukwaza. Hebu jitahidi kuitafuta amani. Jitahidi sana kuitafuta amani. Maana mbinguni huwezi kuingia. Maana ni neno, sio mimi. Ni neno la Bwana linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani jirani yako uwe na amani naye. Maana mwingine alishakosana hata na ndugu zake, wala nyumbani kwao haendagi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo penyewe Bwana Yesu atusaidie. Yaani ulishachukiana nao, alafu wanakushangaa kwamba hivi huyu si ndio yule aendaye kanisani pale? Si anaendaga pale? Alafu wanakuona na mkoba. Yaani umeshika na mkoba, uko bize. Unakuja kanisani, uko bize. Unakuja na kwenye kwaya. Amani iko wapi? Iko wapi amani? Yaani
wanashangaa, yani baba na mkoba wake na suti yake na kiatu chake cha mpyongo. Wewe alo, yani Yesu sio hivyo, yani Yesu sio hivyo. Lazima usimame katika neno, yani hata kama matatizo yangekupata